Boss, jina? Hasani. Hasani. Naam. Haswa linalokuleta hapa hospitali, najua ni mgonjwa, watesekana nini? Shida ni ipi inakusumbua kimwili? Tumbo. Tumbo na nini? Waka moto. Sehemu gani haswa? Tumbo lote. Lote? Hapa. Wahisi nini? Waka moto tu. Wasikia moto? Dakika hii wasikia vipi? Bado kidogo la sokota. La sokota. Na anakuona kama wafanya kama kuteuka hivi. Huwa ni nini? Pumzi wao, alafu za nani? Pumzi. Wasikia, yani hiyo unayo toka zamani ama hivi baada hii shida? Baada hii shida. Okay. Sasa hivi kwa muda gani unayo shida hii? Kama wiki mbili. Wiki mbili. Ilikuwaje kwaje ukapata? Siwezi jua. Boss, sauti. Nataka sauti yako. Huwezi jua. Ushawahi kwenda hospitali? Nimeenda. Okay. Kisha ikawaje? Nimeenda kwa sababu nilifanywa na pressure. Ilianza pressure mwanzo kabla shida hii. Kama pressure ndio kaja shida hii. Pressure ndio kama una pressure? Nilijisikia tu hivyo, nilisikia mwili wangu hauko sawa. Alafu mate yenyewe nikawa sina, pia kumeza kitu kwa siwezi kumeza. Miguu pia ikawa haina nguvu. Nikakimbilia hospitali, kufika pale nikapimwa. Ambapo bwana pressure kwa juu. Okay, pressure ilikuwa iko ngapi? Kama ukumbuka. Baki wiki mbili tu sasa. Ilikuwa iko na kama jua ni 10. Sauti boss, nataka sauti. 110 hapo. 110 si pressure hiyo. Pressure hiyo iko sawa. Ulikuwa naye pamoja boss? Sikuwa na yeye. Ulikuwa huko naye? Naam. 110 pressure yako iko sawa. Lakini wengine hospitali hudanganywa. Mtu akaambiwa 110 iko juu. Kumbe haiko juu. Mwapa wa dawa mnaumizwa. Kwa hivyo ni 110 ama huna hakika? Nimesahau tuseme. Sawa, umesahau. Kisha baada ya shagundua na pressure umefanya nini? Nilipewa dawa. Okay. Ngatumia kabla ya shida hii. Yes, alipopewa hiyo dawa alipotumia ndio basi ugonjwa waja juu, wa juu. Ndio kawa? Ugonjwa uendelea sasa. Sasa ugonjwa gani? Pressure. Hiyo pressure wewe unakwenda hospitali usema mpa dawa ya pressure. Nikarudi tena, nikaenda pimwa, kama imerudi chini. Imeshuka chini. Ingawa bado shida sasa ni hii tumbo. Mbona wasema ikawa bado shida? Kwa sababu ulipokwenda huna shida hii. Sasa watanganya wasema ikawa bado pressure kama ambaye ulikuwa na pressure na hii shida ya tumbo. Sasa hivi mwanzo unasema unkwenda hospitali shida hii ya tumbo ilikuwa bado. Ndivyo ulivyokuwa usema mara ya kwanza. Sasa umenichanganya hapo. Nilishikwa na hiyo pressure, nikaenda na sababu ya pressure. Tumbo bado. Ilipomalizana na hiyo mambo ya pressure, dawa za pressure ilipomalizana nazo, ndio hii shida ya tumbo nayo ikaanza. Ilipoanza nikaenda kwa damu. Nikaambiwa na malaria. Okay. Nikapewa dawa za malaria. Nikatumia nikamaliza. Nikaona bado. Okay. Nikaenda kwa damu tena. Nikaonekana na nikapimwa damu, nikapimwa typhoid. Kuonekana typhoid sina. Bado shida niko nayo. Okay. Nikarudi tena nikaenda kupimwa damu. Nikaambiwa na vidonda vya tumbo sasa. Una vidonda vya tumbo? Ndio nikapewa hizo dawa kidogo. Nikala kama siku za kuhesabu, nikaona pia bado sijakuwa sawa. Sasa vile ambavyo nilikuwa nimechukua ile namba yako pale referi, nikasema huyu jamaa ngoja nimpigie. Niangalie kwa sababu ndio nikakumbuka sasa una daktari fulani aliongea hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ngoja nitafute ile namba yako. Sasa vile ambavyo nilikuwa nimesave ndio ngakupigia ngakueleza sasa. Sawa. Miaka yako? Sasa ina 39. Sasa wewe siku zote uliposikia ukachukua namba yangu umeacha tu. Unaona hospitali bora na wengi wamesahau. Na wengi makosa ni hayo, ati usahau. Wengi bado imani yao ni hospitali. Mimi maneno yangu, lugha zangu, mtu avutiwa lakini kisha uacha, sema wacha hospitali. Kisha kiteseka ndio yashuka mbio hapo. Kwa hivyo hakuna neno, wakaribishwa. Hii ndio hospitali yangu na najua umebanika. Na hebu nielezee utaratibu wa kula kwako. Nisema vipi kwamba ukisubiri kwa muda fulani kisha huwa huwezi tena kusubiri ni vipi? Yaani nasikia njaa hapa kwa hapa. Yaani nilikuwa siku za nyuma nilikuwa naweza amko asubuhi. Nikala saa 8. Saa 6. Ndio. Au nani, lakini sasa hivi siwezi. Fika saa 2 dakika na nini.
Nikifika saa 2 ifika saa 5 tayari na njaa. Nikifika saa 11 ni nile. Na usipokula waumwa katika tumbo? Naumwa alafu sasa kosa nguvu kabisa. Na wamegundua vipi kama una ulcer? Nilipopimwa kule hospitali sasa. Wampima kipimo gani? Alipima damu wakasema na ulcer. Alafu sasa kulingana na maelezo ya watu, vile ambavyo watu nawaelezea, wanasema mimi nami pia niko hivyo hivyo. Hao watu si madaktari. Sababu duniani ukizunguka hata mwenye kula marungi atakupa fikra na kila mtu daktari mpaka mtoto mdogo. Kwa hivyo utakojichunge ufuate watu ambao wenye na ujuzi. Okay, na madaktari. Basi wakaribishwa bila kupoteza wakati nitakushughulikia. Unaambiwa madhara umeambiwa umepimwa damu ikawa ni ulcer, naamini. Una kipimo chochote umekuja nacho cha hospitali? Sina. Okay, vizuri. Basi hata nianze kukupima haraka nikushughulikia ukisimama uwe sawa. Hapa tutajua ukoje na tutataka kusikia kauli yako baada ya tiba. Hii ni tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijama. Haya bwana, wacha tuanze tiba. Inshallah, asante. Haya mheshimiwa, jina nani vile? Naitwa Hassan. Hassan. Yes. Naam, hebu niambie tushamaliza tiba. Ndio. Sasa hivi nimemaliza kukushughulikia. Hebu niambie wahisi vipi hapo ulipoingia mwanzo na nimechukua masaa 2 au zaidi kidogo nimekumalizia kukushughulikia. Niambie matokeo yake. Mimi sasa nashukuru Kidogo. Na nashukuru kwa sababu pumzi zenyewe pia ilikuwa siwezi kuongea kwa sana, lakini sasa kidogo naongea fresh. Kidogo. Sasa naongea fresh. Mbona sasa ile neno kidogo mimi unitatiza? Unajua wagonjwa wote wasema hivyo. Na tena angalia sasa yacheka pale mwanzo nilipomuinterview acheki maskini. Sababu nini? Maumivu, sio? Ndio hivyo. Sasa waoneshaji handsome mwenyewe acheka na furaha. Mara ya kwanza na kuinterview video ni nini nitakuja kuonesha ukija Jumapili. Ulikuwa ucheki, najua ulikuwa huna raha. Lakini sasa nashukuru sana. Sasa naona niko sawa. Uko sawa? Ulikuwa ukiumwa sehemu gani hasa? Mara ya kwanza ulituambia. Nionyeshe sehemu ya tumbo. Ulikuwa sehemu gani? Hapa. Na sasa naona sikio lolote. Usikii? Sikio lolote. Usikii lolote. Na unasema unkwenda hospitali wakupa madawa, siku ya pili ukarejea tena, siku ya tatu ukarejea, siku namna hiyo. Subhanallah. Mara ngapi unkwenda hospitali? Karibu wiki. Na hiyo wiki yani kila siku aenda? Na hospitali kubwa? Private. Za private hizo. Na madawa ukapawa? Na masindano? Haya, unkuja kwangu nishakushughulikia vipi sasa? Sasa nashukuru. Mashaallah. Uonaje tiba hii? Nashukuru, naona itaniponesha. Uone itakuponesha ama imekuponesha? Yaani bado waumwa sio? Unajua lugha ukisema bado itaniponesha. Habib, bosi nakuuliza. Unajua ukizungumza lugha bado itaniponesha na maana kuna nini? Si waumwa. Ina maana kidogo bado kuna maumivu kidogo. Asante. Wewe vipi tena? Mimi naona niko sawa. Asante sana. Mungu akubariki. Shefamu, ninakuelezea namna kwenda kula nyumbani na uende kwa salama. Mimi nashukuru uko sawa. Nasikitika sana mimi mtu akinipigia simu akiniambia yadhalilika, yaumwa sana. Na maana uliponipigia simu ile kauli yako unavyosema angeingiwa na huruma sana. Wakaniambia wewe naumia vibaya daktari. Ulcer imenibana mimi, tumbo siwezi kula, sijui nini. Ndio nimekuita haraka. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni sababu tu, lakini anayeleta tiba nani? Shifa. Mwenyezi Mungu. Shafahamu. Kwa hivyo namshukuru Allah, mshukuru sana kuniwezesha kwamba nakushughulikia umetibika. Na nakutaka Jumapili. Leo Jumatano, sio? Jumapili nakuhitaji hapa asubuhi kama ulivyokuja leo, mashallah kuja mapema saa 1:30 kwa hapa. Nashukuru sana. Basi Mungu atujalie salama. Na wewe nenda salama, nenda kale upumzike. Alafu endelee na maisha yako, ya kazi zako. Tutaonana siku ya Jumapili ikiwa Mungu akipenda inshallah. Amen. Sawa? Umefurahi sio? Sana. Asante sana. Boss wasemaje? Hata pia nimefurahi na mimi. Umefurahi? Nimefurahi. Naam. Ukipoa wa mgonjwa Naam, vizuri zaidi hata. Naam. Mashaallah. Asante sana. Asante.